And what's up guys, welcome back to my YouTube channel. He's a girl and a dev. I hope guys mkopoa, pia mkopoa. Thank you for the love, for the support. Tunafurahia tena zaidi. So guys, niko hapa and tulihama, tuliona nyumba. And guys, wait for a house tour now. So niko hapa, nataka kuoshua kiviti pamoja na kitanda. Tukihama zilipata uchafu. So kuna watu wa kuosha, nikawa inbox, tukaweza kuongea na wao and they are coming. So guys, you are waiting for those people to come and wash the kitties and vitanda. So tunawagoja. So tukiendelea kuwagoja guys, stay tuned guys, and msisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Nawapenda sana, tajia kuwapenda. Mami, nifungue. Unataka aje? Wow. Ingia. So guys, situgwedene kugoza watu. Wakikamu, nitawonyesha venye wanaendea kuosha. By then ni chafu viti. So stay tuned guys, tupatano wakifika. Nitawonyesha wakifika wajionkie. And you promote their work. And I'm so happy. So stay tuned guys, na upenda sana tedia kwa penda. Tuwagoje.
We are mobile. Today we are going to Moshoku, Kineta Road. We are washing the sofas, the beds. Now are very clean. The mattresses are very clean. You can reach us on Facebook, Instagram, TikTok. We are everywhere. And we are mobile. When I do Western, Nakuru, everyone just call us. We reach, just reach on us. Mm-hmm. So I think the pen number you see, in case of anything, just call us. Yeah, and nakatia katia washi as in katia kandona washi na washing sofas. We do fumigation, yes, general cleaning, cabro cleaning, etc, kind of cleaning, just reach us. Just to make a call. Mwambie wakitaka kujua mengi wakupigie simu, si ndio? Ama wapige ofisi. Yeah, wapige tu simu, just call me, I'll share with you my number. Uh-huh. Just call me for any information. Uh-huh. Yeah. So wapen basi number yenye wanaweza reach out. Yes, number is 07-91-92-75-83. Okay. Yeah. So what, guys, tuendele na kazi sasa, si ndio? Tutawamalizia baadaye. Ama umemaliza? Hapana, tamalizia nikiwaambia. Ukumbuke zingine, si ndio? Naona nini? Zoni zinakukula. Yeah, yeah, yeah. So basi. So guys, tulikuwa tunaoshwa nyumba. Vitu za nyumba zilichafuka tukihama jameni. So you can see venye kazi yao ni poa. Ni poa sana wajiintroduce before sasa tuendelee kabisa na kazi, si ndio? So wamefanya kazi poa. So hebu tuone kumalizia kwao watamaliziaje. So stay tuned guys.
guys, kazi imemalizika na mkiona wamefanya kazi poa. And guys, mimi tu kijana naomba tuweze ku support kazi yao. Wako FB, TikTok, ati mnajita? Ushika cleaners. Ushika cleaners. Eh, wako FB, TikTok, Instagram. So, ebwa eleze kwenye wako na wanajita aje. Unajua maybe wanajita huko hivi. Ingine si the same. Ajieleze. Yes, namalizia malizia. Wajiita Washika Cleaners kwa TikTok, Facebook, Instagram, kwa hizo platforms. Alafu ya mobile, sisi tunaenda kila mahali. Nakuru, Western, Meru, tunaenda hadi Mombasa. Washing chairs, fumigation, cabro cleaning, tiles cleaning, etc. Each kind of cleaning, toilet cleaning, all types of cleaning. Kindly, if you want to reach us, tawapatia namba. How you can just reach us, you just mobile, anytime, everywhere. Anytime, just text or a call. WhatsApp to call everywhere, kabisa. And kindly just support us, this cleaning. Kikikuja kwako, kiwana mende, bed bugs, lice fumigation. We do everything. Flies, all... As in all crawling insects, we kill them. Thank you so much, you have been there, so you are done. Yeah. Numbers 07. 07 91 92 75 83. So hiyo number lazima niwekee hapo chini ya video itakuwa kilena hapo chini mode mpromote kazi yao. And guys, thank you very much for the support. Mnan support to go almost 100k subscribers guys this week tufikishe, si ndio? So tuende tuchukue hiyo silver button guys, na mtaflea sana for them. Mnan support, mnan support. Thank you very much. Go and promote kazi yao. Na by the way, penye amesema wako everywhere na ni mobile na hawakai mazi. Mimi nilikupigia simu saa ngapi? Ilikuwa hapo lobby saa 4 na kitu. Saa 4. Eh, saa 4 na kitu. Sasa tulikuwa tumefika. Saa 6 walikuwa wamefika. Na saa hii wamemaliza, hata 6 sijafika. So, thank you guys. Msikose kupromote. Na mtu akienda na jina yangu aseme ni Anita, niliona mlifanyia kazi kwake. Discount itakuwa ama ni aje? Yeah, iko. Discount itakuwa mkifanya kazi, mkifanya kazi poa, yenyi msijali kutoa pesa. Mnatoa mkiwa na hiyo baraka, nao wabarikiwe na. So guys, thank you very much. Remember to subscribe, like, share and comment. Na mbona sana tendea kupenda. Bye.